Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo? Kwanza vigelegele. Hiyo kidogo, kwanza vigelegele. Nataka kusikia vigelegele za bibi harusi. Na kusikia vigelegele ya bwana harusi. Mko tayari? Ninaleta kwanza nyimbo mbili moto. Nataka nyote muamke kwanza tuchangamke, sio? Sio. Arua oye. Wadu biju. Kamba la sunu. Sasa wacha nimwambie kwanza huyu bwana selector nipe kwanza. Are you okay? Twende. Haya makofi jameni, makofi. Ongeza sauti. Makofi kidogo. Karibuni wati harusi. Ondokeni nyote jameni. Ah. Mambo yanayotendeka huyo sio mambo ya kucheka. Kwa kweli inaniuma, kwa nini namuonea huruma? Yake anamfanyia huyo mali yake yaliiba, hata awe mgeuza jina. Aliyataka akili wakati wa kutumia, mabujinga una mali unashindwa kutumia. Aliyataka akili wakati wa kutumia, gari lako la thamani watu wanalipandia. Gari la watu wawili iweje wapandemia? Gari lako la thamani watu wanalipandia. Gari la watu wawili iweje wapandemia? Aidi zake za nyuma wali mbele kwa kumi. Thank you.